demo wangu siku hizi alikuwa amekuwa KDF. Hey. Kuna soja hapa ndani ama ni nini? Aha. Hani siku hizi demo wangu alikuwa KDF ama ni nini? Nilitoka hapa cha TV concert. Abuju buju. Na konga fai. Yetu. Na konga fai. Mina konga fai. Wanga. Wacha kuni chocha. Chochi. Siri. Kupima mako yangu na yaku nafisa. Hey, be. Unamjua. Wani na, bro. Wasi ni brother yangu, kaka. Yani unakula mali yangu bwana. Jesu. Kwani kaka unijui bwana? Mimi sikuzaliwa na yeye. Unajeni tabu? Mimi sikuzaliwa na yeye. Fanya hivi. Beba. I don't this is story more. Sorry to gani? Lakini beba, 8 years umekuwa wapi? Silikuwa hustle. Hustle ni hustle nini? Mimi story more. Amka bwana, vaa nguo za kwanza. 8 years unaenda umeenda wapi? Sasa bwana, wewe ana mwanaume 8 years. Amka bwana. Wewe ana mwanaume, mwanaume 8 years unataka imalize. Bwana jana nakupasa ni chupa ni mimi nakusaidia. Super sure. Super sure. Mimi brother. Kuna pipi. Mimi tabu bwana, nataka tukufe. Tabu hizi tabu. Amka bwana ndio unaenda bwana. Bea ashukuda wapi? Mimi na yeye sisi damu moja. But ni husband wangu na nani? Husband tu gani hapa mbona mlikuwa na nani? Husband kia. Husband kia ndio engagement ring. Yes, bea engagement ring. Amka ndio unaenda. Toka bwana vaa longi ukienda. Bana toka huko. Ukae na wewe bwana. Bwana. Ukae na wewe. Hata kujibebe. Don't bebe. Sorry, bebe. Sorry, bebe. Sorry, bebe. Sorry, bebe. Kichukua bagi yako uende. Sasa kitu ni mo. Wewe nimechukua na Holy Spirit. I can kill someone. Hata hiyo ongea. Endo ngena ta safari kom. Basi ni safari kom. Endo ukolo ta safari kom ngena. Chukua bago ende kunyo naenda. Na rudia stare sana. Enda kunyo naenda. Don't want to see. Enda kunyo naenda. Please. Please to gani. I can explain. Go. Explain more. Then explain kwa chemistry. Enda wanastana shidi na panga. My bad. Hebu nafanya kidanani na kuangalia nozede. Unakula for the bill for billion fruit yangu.